Tukiangazia masuala ya wanaharakati katika kanda hii ya Afrika Mashariki, na je, inajenga ama inavunja mshikamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki? Naam, shukrani sana Karo Robi. Na kama ulivyosikia msikilizaji, ni kwamba hatimaye mwanaharakati kutoka nchini Uganda Agatha Atuhaire alikuwa anazuiliwa nchini Tanzania na mwenzake wa Kenya Boniface Mwangi aliyeachiliwa jana amepatikana. Hii ni baada ya uwepo wa shinikizo kutoka kwa wanaharakati mbalimbali katika taifa la Kenya, Tanzania na hata Uganda kwenyewe. Hata hivyo, sakata hili limeibua hisia mseto na kuzua mjadala kwamba uko wapi utangamano wa Afrika Mashariki. Karibuni nyote. Stella Gara, wewe kwa ni mchambuzi wa masuala ya sera na uongozi. Daktari Abdullah Makame, mbunge wa bunge la Afrika Mashariki, tafadhali karibu katika mjadala wetu huu, tukiangazia hili ambalo linaendelea sasa. Tunaweza kulita ni sakata. Picha halisi ya hiki kinachoendelea sasa kati ya wanaharakati waliotoka Kenya kwenda Tanzania, tuipe picha gani? Ni nini hiki, Stella Gara? Pengine kwanza nianze na kusema kwamba picha hii haieleweki. Haieleweki kwa sababu tuna sheria na mikakati ambayo tumeweza kupitisha katika Jumuiya ya East Africa ya kuhakikisha kwamba wananchi wana uhuru wa kuweza kusafiri, uhuru wa kuweza kuzuru sehemu zote za East Africa Community na kuweza kujihusisha katika mambo ya nchi zote. Ni ajabu kwamba kila wakati tunapokuwa na uchaguzi katika nchi zetu huwa tunawakaribisha watu kutoka Europe, watu kutoka sehemu zingine za dunia kuja kuweza kuobserve ama kuangalia vile ambavyo tunafanya mambo yetu. Lakini sasa tunawakataza wenzetu wa karibu ili kuweza kuja kuobserve. Kwa sasa nimejaribu kufuatilia habari nione kama kuna yeyote ambaye alipatikana akijihusisha katika chochote ambacho hakifai kisheria katika nchi ya Tanzania na sikuona. Umesema uchaguzi. Usi uchaguzi. Tanzania itafanya uchaguzi mwezi Oktoba. Hili kwa ni kesi ya kiongozi wa upinzani. Sasa kwa nini unataka kuihusianisha na swala la uchaguzi? Naihusisha na swala la uchaguzi kwa sababu huyu ni kiongozi wa upinzani, amekamatwa kwa sababu ya mambo ambayo aliweza kusema ama mambo ambayo amekosa kukubaliana nayo kuhusiana na uchaguzi ambao unakuja. Ukiona serikali inafanya mambo kama haya, inamaanisha kwamba kuna yale mambo ambayo wanajaribu kuzuia asifanyike kabla ya uchaguzi wa nchi kufanyika. Jambo la pili ni kwamba pia hata ukiangalia kesi yenyewe ya Mheshimiwa Lissu, utapata kwamba tunavita vitengo vya kutoa huduma katika bara la East Africa, rather katika region ya East Africa, ambazo mikakati imewekwa kuhakikisha kwamba wataweza kufanya kazi pamoja na kuwasiliana. Kwa hivyo Law Society ya East Africa inaweza kualika lawyers kutoka Kenya, kutoka Tanzania, kutoka Burundi waje kuona kesi vile ambavyo inaendeshwa. Hawatafanya chochote kukatiza kesi, ni vile tu waweze kuona kwamba inafanyika katika njia huru na njia inayotakikana. Nitarudi kwako Stella Gara. Daktari Abdullah Makame, wewe ni mbunge wa bunge la Afrika Mashariki. Weledi wa mambo anasema sakata hili la wanaharakati kutoka Kenya na Uganda wamekwenda Tanzania kuzuiliwa, wengine kurudishwa, linaweka doa katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki, hasa kwa nchi wanachama Kenya na Tanzania. Wewe ni mbunge wa bunge la Afrika Mashariki, wewe utasema nini? Mimi nitasema hivi kwamba ni kweli katika Afrika Mashariki tuna itifaki ya soko la pamoja, ambayo itifaki hiyo inawapa ruhusa na inawapa fursa watu wa Afrika Mashariki kutembeleana katika nchi mbalimbali wanachama, na katika matembezi hayo wanaweza kaketi katika hayo maeneo husika kwa kipindi ambacho kinaweza kufika mpaka miezi 6, na bila ya kuhitajika labda awe na sababu maalum, anaweza kusema ameenda kutembea. Hilo ni la kwanza, na ni kweli itifaki hiyo ipo na itifaki hiyo inaheshimiwa. Sasa itifaki pia inasema kwamba itifaki hiyo ya umoja wa forodha na ya soko la pamoja zote zitakuwa zinatekelezwa kwa kadiri ambavyo makubaliano yamefikiwa, isipokuwa pale ambapo kutakuwa na masuala ambayo labda yanatishia usalama wa raia, usalama wa afya za wananchi, au masuala ya usalama kwa ujumla. Hilo ni la kwanza. Lakini vile vile katika swala la sheria, si kweli kwamba katika ile soko la pamoja, kwa sababu katika soko la pamoja nasema watu wanaweza katembeleana, kutembea ruhusa, lakini kufanya kazi, kufanya kazi katika sekta, baadhi ya sekta ziko wazi. Mfano sekta ya public, yani kwa maana sekta ya umma. Mtumishi, siwezi nikatoka mimi Mtanzania nikaenda Kenya, Uganda, nikawa mimi mtumishi katika serikali ya Kenya, Uganda, na hali kadhalika hizo katoka Uganda kaenda Kenya au Tanzania au popote pale, kwa sababu zile ni sekta ambazo bado hazijafunguliwa. Lakini katika hizi sekta binafsi na zenyewe vile vile zipo ambazo zimefunguliwa na ziko ambazo bado. Kwa mfano sheria
na kwenda mahakamani kumwakilisha mtu, mfano anatoka wakili kutoka Kenya kwenda katika mahakama ya Tanzania, hilo jambo bado halijawa liko wazi, na bado kwa sababu haikuwa nasema ile sekta haijawa committed bado. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanatakiwa yaeleweke katika mjadala huu. Kwa hiyo ni kwamba sasa tuende kwenye hilo sakata. Sakata ni kwamba wanaharakati wametoka Kenya wamekuja Tanzania. Wanaharakati kwenda kuvuka mpaka, wakivuka kama raia hawana tatizo, wakija zao katika utaratibu wa matembezi haina tatizo. Lakini tulimsikia mwanaharakati moja akisema kwamba yeye alikuwa anakuja kama ni wakili, anataka kuja kumwakilisha huyo kiongozi ambaye ni wa upinzani katika mahakama, kwamba yeye aende akamsemee kama wakili. Sasa lile jambo haliruhusiki kisheria, na sijajua kama serikali au uhamiaji au mtu, yani vyombo vinavyohusika kama viliwahi kutoa angalizo hilo kwamba bwana, nyinyi mnasafiri kutoka huko, mnakuja zenu, mnasema mnaenda zenu mahakamani kumwakilisha huyu ambaye yuko katika kesi yake, nyinyi hamwezi mkamwakilisha, labda mnaweza mkaruhusiwa kushiriki kama waangalizi. Abdullah Makame, nitakuuliza hapo, bado hujaniambia. Weledi wa mambo na wachambuzi wanasema hili ni doa katika sakata hili. Unakubaliana na hilo ama ukubaliani na hilo, na yapi maoni yako katika hilo? Hapo ndo tulitakiwa tukae hapo. Mimi nitasema kwamba ukisema ni doa, unajua hili jambo ni kwamba watu walivyolishughulikia labda limeleta taswira kwamba limeonekana labda umetumika ubabe au umetumika nguvu. Ndio nikasema pale mwanzo kwamba sijajua kama palifanyika mawasiliano na hawahusika kuambia kwamba huku sheria haikuruhusuni nyinyi kwenda mahakamani, kwa sababu inaonekana kama vile sasa kwamba wanakuja wanasema wanakwenda mahakamani, wao ndo mawakili na sheria haitambui hivyo. Ikaonekana labda hilo jambo walishughulikia vile, ingawa wangeza kulishughulikia vile vile kwa namna nyingine bila ya kuleta hiyo, lakini kwa sababu sasa yashakuwa haya na ndio imetokea hivi ilivyotokea, inabidi kucheza ngoma kwa jinsi ilivyochezwa inavyopigwa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba siwezi nikasema moja kwa moja kwamba imeleta doa au haijaleta doa, kwa sababu kimsingi sijajua yale mawasiliano yaliyofanyika kabla ya lile tukio kutokea. Naam, Stella Agara, narudi kwako tena hapa. Hii yote hii picha hii sijui ni picha ya namna gani kwanza. Pili, Boniface Mwangi tuliona jana alirejeshwa nchini Kenya kwa njia ya barabara na kaachwa sehemu. Kelele zilianzia hapo wakati ambapo alikuwa hajulikani Boniface Mwangi yuko hapi, mwanaharakati wa Kenya, na Agatha Atuhaire pia wa Uganda. Hii inaleta taswira gani katika sakata hili zima? Kabla sijajibu swali lako, ningependa kumkosoa mjumbe. Ndio nakubaliana naye ya kwamba mikakati ya kuhakikisha kwamba lawyers wote katika region ya East Africa wanaweza kupractice katika nchi zote haijatayarishwa, lakini kuna uwezekano wa kuweza kujisajili ili uweze kupractice katika kila nchi ya East Africa. Mheshimiwa Martha Karua alipokea makaratasi yake ya kuweza kupractice Tanzania nadhani mwezi mmoja ama wiki tatu zilizopita, sikumbuki vizuri, na aliyekuwa Chief Justice wa Kenya tayari, alipokuwa Chief Justice wa Kenya alikuwa tayari na ameshajisajili kuweza kupractice sheria katika nchi tatu, Uganda, Tanzania na Kenya, kama nakumbuka vizuri. Kwa hivyo wote wana haki ya kuingia kotini Tanzania, wana haki ya kuwakilisha mtu kotini, lakini walikuwa pale kufanya observation, yani kushuhudia, kama tu vile mtu angeweza kuja kushuhudia harusi na aseme Tanzania wanafanya harusi kihivi. Hivyo ndio walikuwa wanakuja kushuhudia na waseme kesi ya opposition ilifanywa kwa njia hii na njia ile. Hiyo ndio nilikuwa nataka kwanza nifanye kucorrect. Lakini jambo la pili ni kwamba unapomfukuza mtu nchini kwako, kwa sababu bado hata kama tuko na jumuiya ya East Africa, bado nchi zote zina haki ya kumondoa yule ambaye amekuja kufanya uhalifu na kadhalika kulingana na sheria za taifa husika. Kulingana na sheria, unapomondoa inafaa unahakikisha kwamba anaweza kuwasiliana na watu wao, aweze kueleza kwa njiani anakuja, kwa sababu mtu akiwa ako katika nchi yenu ako chini ya protection ya nchi yenu. Akipotelea itabaki nyinyi ndio mnalaumiwa kwa sababu amepotea. Boni anapoondoka Tanzania, na inajulikana kwamba kuna watu wengi ambao wanafuatilia kesi yake, ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanamtarajia wanajua wanapitia upande gani. Kuna haja gani kumficha kwa muda mrefu? Aweze kupatikana ametupwa sehemu fulani, alipokuwa anaingia nchi hiyo alikuwa amekuja kwa njia fulani ya kusafiri. Kama ameingia kwa ndege kuja huko, mbona msimweke kwenye ndege kumrudisha? Kama amekuja kwa njia ya gari, mbona msikubalishe kupitia ile njia aliyokuja nayo? Hata ikiwa mtaambia polisi njiani kote hakikisha kwamba kila step wanaangalia awe ameondoka nchini. Mtangamano wa Afrika Mashariki unaruhusu raia kutembea kutoka taifa moja kwenda
na jingine. Lakini je, pia taifa hilo hilo lina uhuru wa kumzuia mtu asiingie na bila kuweka wazi sababu za kufanya hivyo? Itifaki ya soko la pamoja, itifaki ya umoja wa forodha zinatekelezwa, lakini inawezekana ikawa wanasema public health, public safety au security. Hivyo ndio vitu vitatu ambavyo vinaweza vikatumika kwa ajili ya kuzuia utekelezaji wa ile itifaki kwa wakati wowote ule. Sasa kama kimojawapo katika hivyo vimeonekana na nchi husika, basi inawezekana ikawa vimetumika hivyo, ingawa mimi sijapata kuona kauli halisi iliyotolewa kuhusiana na kuzuiwa kwa hawa waheshimiwa waliotoka zao Jamhuri ya Kenya, ila nimesikia kauli rasmi ya mheshimiwa waziri, na nilipofuatilia nikaona kweli kwamba kuna wakili kutoka Kenya alikuwa anasema anaenda zake Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumwakilisha Mheshimiwa Tundu Lissu mahakamani. Sasa mheshimiwa waziri alisema katika utaratibu yule hana sifa ya kuweza kuingia kwa sababu hajasajiliwa, na nimemsikia mwenzangu hapa anasema kwamba ndugu Martha Karua alishapata usajili. Hilo mimi nadhani sitoweza kusema kama alishapata au hajapata. Mimi ninavyojua sheria hairuhusu, lakini ni jambo ambalo tunaweza tukaliangalia vizuri kwa kutoa ushahidi sasa, kwamba tuone ikiwa ambacho kipo kwa upande wa usajiliwa kwa Martha Karua, na sisi tuende zetu kwenye sheria tukaangalia sasa, je, ni nani anaruhusiwa kupractice sheria katika mahakama za Tanzania. Mimi sijawahi kuona mtu yoyote ambaye si Mtanzania akiwa anafanya kazi ya uwakili katika mahakama ya Tanzania, sijawahi tangu nizaliwe mpaka leo. Na kwa sasa hivi unaona mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa nchi wanachama ukoje? Mtangamano kwa kweli mimi nitasema tu, nadhani tulifanya kipindi hivi karibuni tulizungumza. Ukweli ni kwamba kuna sheria za msingi za mtangamano na makubaliano ya msingi ambayo hayatekelezwi, na ikiwemo masuala ya kutekeleza ile azima ya mtangamano. Unajua kila nchi mwanachama, hizi nchi zetu sisi sio nchi za Kiafrika, sio nchi tajiri hizi. Nchi zote hizi ni nchi ambazo ama ziko katika uchumi wa kati kwenda juu au kutoka wakati kutoka chini au za uchumi mdogo. Lakini ni nchi ambazo kila moja ina mahitaji mengi sana nchini kwake. Tunahitaji mahitaji ya afya, tunahitaji mahitaji ya barabara na huduma za elimu na mahitaji mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, hizi nchi zinatakiwa zitenge fedha katika bajeti zake, zipeleke fedha kutekeleza mtangamano. Sasa inapotokea nchi ambazo nyinyi mmekubaliana alafu nyingine hazitekelezi, hilo pia ni tatizo. Na hapo ndo matatizo yanapoanza. Kwa hiyo utakuta kuna wengine hawatekelezi kwa kutokupeleka fedha, wengine hawatekelezi kwa kuheshimu zile itifaki. Hali mradi tunaona kwamba tunapokwenda tunayo sehemu ambayo tunaenda, na dira yetu ya kwenda tunayo ambayo ni itifaki na mkataba. Lakini sasa kama ile dira hatuifuati, sioni tutafika vipi, kwa sababu tayari tushajiwekea malengo na tushajiwekea wenyewe kanuni na taratibu za kufuata ili tufike huko kwenye malengo yetu, na kunatokea makusudi kwamba watu hawatekelezi. Sasa iwe kwamba watu wanasema labda hawana uwezo au nchi haina uwezo, lakini nchi haiwezekani ikakosa uwezo wa kutekeleza malipo au kutekeleza au kushiriki katika mikutano. Naam, Dr. Abdullah, tutarudi kwako. Stella Gara, nakuuliza, umesikia hapo. Hapa imekuja mkanganyiko, unaonekana ni kwamba wanaharakati wamekuwa wakienda tu bila kufuata sheria, bila kufuata kanuni. Wewe pia ni mwanaharakati. Pengine mnapokwenda katika mataifa mengine kutoka Kenya kwenda Uganda, kwenda Tanzania, mmekuwa mkifuata taratibu na sheria na hata kanuni? Maana hapa utata ndipo ulikoanza. Kuna class mbili za wanaharakati ambao wameenda Tanzania wakati huu katika sakata hii. Class moja ni ya mawakili na class ya pili ni ya activists wenyewe. Activists wanapoingia katika nchi, bora hawajakuja kupanga maandamano na kuhamasisha wananchi kwa chochote ama kufanya kazi yoyote kule, hakuna matatizo yoyote wakiingia nchini kuja kufanya observation ama kushuhudia. Sheria za kuja kushuhudia chochote katika nchi yoyote bora ukaribishwe. Kwa hivyo hata tunapoalika kwa mfano serikali za nchi za Europe na kadhalika kuja kuangalia uchaguzi katika nchi zetu, huwa ni kwa sababu wanakuja katika invitation ya kitengo ambacho kimeweza kualika. Hata mara nyingi wakati mwingine wanaalikwa ili wakuje kuona vile ambavyo kesi zetu zinafanywa. Kuna sehemu zingine wanaalikwa kuja kuona vile ambavyo parliament zetu zinafanya maamuzi kuhusu mambo kadhaa ambayo pengine yanahusu nchi kadhaa. Nadhani ya kwamba yote ambayo ilikuwa inafaa kufuatiliwa wakati ambapo hawa wanaharakati walikuwa wanaenda Tanzania ilifuatwa. Walikuwa na barua za invitation, hawakuingia pale kama wezi, walipitia kwenye boda
makaratasi yao yaliangalia kwenye boda. Boni aliweza kupita kwenye boda na akaachiliwa na watu wa immigration. Yule ambaye alikuja kumtafuta hotelini saa 8 ya usiku alitoa ujumbe wapi kwamba Boni amefanya makosa? Hiyo ndio swali ya kwanza. Jambo la pili ni kwamba wanasheria, na ningefurahia sana kama ningeweza kuzungumza kama mjumbe ako hapa. Wanasheria sheria za EAC za kuwakubalisha mawakili kufanya kazi nchi zote hazijamaliziwa kazi bado. Kwa hivyo ndio zinafanya kazi lakini hazijamalizika bado. Kama sasa tunaona Martha Karua anaweza kuwakilisha Chiza Besigye katika kesi inaendelea kulingana. Lakini hawezi kufanya hivyo kwa sababu EAC imekubali. Anafanya hivyo kwa sababu aliweza kusajiliwa Uganda. Na ndio nasema juzi iliandikwa mpaka kwenye vyombo vya habari ya kwamba aliweza kupokea usajili ili aweze kujihusisha katika kesi za Tanzania. Ninaangalia hapa kwenye mtandao naona pia kwamba vyeti vinafaa kuwa vinakuwa renewed kila mwaka. Hazipatiwani kwa muda mrefu. Kila mwaka wanatafuta practicing certificate kwa sababu lazima wawe approved kila mwaka unapokuja. Kwa mfano wakili PLO Lumumba kwa muda mrefu amekuwa amesajiliwa kufanya kazi katika koti za Tanzania. Sheria za EAC hazijamalizika za kuhakikisha kwamba mawakili wanaweza kufanya kazi nchi zote. Lakini sheria za nchi zote za kusajili mawakili zinakubali kwamba yeyote anaweza toka nje bora amepata masomo ya kuweza kujihusisha katika koti za nchi yenu, basi anasajiliwa. Na kusajiliwa ni jambo ambalo linaangaliwa na serikali na vyombo ambavyo vinafanya kazi ya kuwasajili mawakili. Stella Agara huyo ambaye yeye ni mwanaharakati wa haki za binadamu lakini pia yeye ni mchambuzi wa masuala ya uongozi pamoja na utawala bora. Tunaye pia Abdullah Makame, mbunge wa bunge la Afrika Mashariki kutoka kule nchini Tanzania. Na tunaendelea na mjadala wetu kuhusiana na swala zima la mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Dr. Abdullah Makame, mapema siku ya Jumatano wanaharakati walifika katika ubalozi wa Tanzania jijini Nairobi na waliambiwa na balozi wa Tanzania yuko nchini Kenya kwamba kuna mazungumzo ya kidiplomasia yanaendelea kati ya mataifa haya mawili. Umeona diplomasia imetumika katika sakata hili? Kimsingi mimi niko nadhani watu walizungumza, lakini hilo swala la wanaharakati kwenda kule, mimi nitasema tu kama dadangu Stella atakasirika nisamehe lakini ni kwamba wamefanya muhemuko kwa sababu ubalozi hausiki na wala haujafanya jambo hilo. Ubalozi uko hapo kwa ajili ya kazi za kuimarisha mahusiano na kusema kwamba yupo resident wa Tanzania ambaye anatambulika na Jamhuri ya Kenya yuko pale Nairobi. Na tumemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kenya ambaye pia ni waziri mwenye dhamana ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, Mheshimiwa Musalia Mudavadi akizungumzia hili swala, na sitaki kunukuu au kurudia yale aliyosema, na tunadhani kwamba huo sasa ndo msimamo kiulivyo kwa sababu yeye hazungumzi kwa niaba yake, anazungumza kwa niaba ya serikali ya Kenya. Sasa huo ndo msimamo wa serikali ya Kenya kuhusiana na hilo jambo. Kwa hiyo mimi nadhani tuwasikilize wenyewe wahusika, kama tukimsikiliza Mheshimiwa Mudavadi, afu tukija huku alizungumza waziri wa sheria na katiba Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaru, walielezea wao wanavyoona. Sasa mimi nimezungumza kama mbunge katika nafasi yangu ya bunge na kuangalia zile sheria. Labda sasa ndugu yangu nani alizungumzia swala la jinsi kama mtu labda kaja kwa ndege karudishwa sijui kwa usafiri gani, labda hivyo, au labda ndugu zake hawakujuzwa. Sasa ndio haya mambo ambayo hayo sasa ni mambo ya kwamba sasa zile ni tunasema tunaenda kwenye nitty gritty, na hizo ni vitu ambavyo wanaweza wakazungumza ambavyo vinaleta ule ukakasi, lakini mwisho wa siku ni kwamba ule uamuzi wa kusema kwamba hawa waingia au hawa wasiingie, je, ulikuwa sahihi au kuwa sahihi na kwa mantiki ipi, ndio jambo ambalo tunataka tuliangalia. Shukran. Stella Agara, ni kama mnaonekana wanaharakati nyinyi hamna mipaka, mnajiona kwamba mnaweza kwenda vyovyote, kila kitu mnakifanyia harakati. Hili unasemaje? Haki za kibinadamu hazina mipaka. Mipaka za haki za kibinadamu ni popote kulipo na binadamu lazima hizo haki ziheshimiwe. Lakini kwa hivyo sheria tunaziangalia pia. Sheria pia tunaziangalia. Mara nyingi unapoona ya kwamba kuna nchi ambayo pengine hawafuatilii sana haki za kibinadamu na pengine wanawanyanyasa wananchi wao, ni vyema kuhakikisha kwamba, kwa kizungu tunaita solidarity, ya kwamba mnatoa support ya kuweza kuwatetea. South Africa walipokuwa na apartheid, nchi zote za Afrika zilikuwa kila wakati tunazungumzia ili waweze kupata uhuru wao, kwa sababu sisi wote tulikuwa tunaona kwamba wanakandamizwa na wakoloni na wamekatazwa kuweza
kuenjoy yani zile haki ambazo wanafaa kupata. Iwapo kutakuwa na nchi East Africa ambayo haiheshimu haki za kibinadamu, watu wa kwanza ambao wanafaa kureact ama kuonesha kwamba wanajihusisha kwa mambo hayo inafaa kwa ni majirani hapa karibu. Ile swali ambayo nimeuliza ya kwanza hapa tulipokuwa tukizungumza ni kwamba nani ameona uhalifu uliofanywa na Boni, uhalifu uliofanywa na Martha Karua, uhalifu uliofanywa kwa mfano na former CJ William Tunga. Hakuna yeyote ambaye anaweza kutuambia ni uhalifu gani ulifanywa. Na katika sheria za nchi zetu za East Africa zote nadhani kila mahali inasemekana you're innocent mpaka wakati ambapo utakuwa proven guilty. Huwezi kumkamata mtu umuingize jela ama umfungie mahali kwa sababu umetarajia kwamba atafanya makosa. Hiyo ni kukiuka sheria ambazo tumepitisha kama sisi wenyewe. Lakini na pia Agara, naomba nikukatize. Kuna ambao wanasema nyinyi wanaharakati na wengine ni kama mnapewa kitu kidogo, mnalipwa, ndio maana kuna wakati hamjali na mnaona kwamba hamna mipaka. Tuchukue kwa mfano Martha Karua na Boni. Sidhani kuna mtu ambaye anamlipa mheshimiwa Martha Karua ili aweze kuja kuangalia kesi ya mheshimiwa Lissu. Hata kama ni kulipwa, nani anaweza kulipa pesa za kutosha uache biashara zako, uache shughuli zako ili uweze uende kushuhudia kesi ya Lissu? Huo ni mwanasheria ambaye ameamua kwamba akona haja ama anatamani kuelewa vile ambavyo sheria inaendelezwa katika nchi zingine na ameamua aende kule ili kwa njia pengine kwa sababu za mafunzo ama njia zingine. Boni ni mtu ambaye akijihusisha katika activism anaumia, anapigwa, wakati mwingine anafungwa jela. Nani atakulipa pesa ya kutosha hata wewe scholar ili uweze kujiingiza katika shida kila wakati unapigwa, unavunjwa mifupa? Yule ni mtu ambaye ana wito, tena nadhani ni wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kupigania haki za binadamu. Pengine niseme ya kwamba mheshimiwa Mudavadi amefanya kosa kubwa sana kuweza kusema ya kwamba Boni akiwa Tanzania sheria ambazo zitatumika Tanzania hawezi kupatiwa punishment kule Tanzania. Alipokuwa swearing in ya kila public officer Kenya, anasema ya kwamba atawatumikia wa Kenya na kutetea katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya inawapea wa Kenya haki ya kuweza kuzungumza. Kama mtu ameingia nchini Tanzania hajatoa speech yoyote kuhusu elections, hajapiga mtu yoyote, hajapanga maandamano, hata kama mnamjua kwa kupanga maandamano Kenya, surely rais wa Kenya, viongozi wa Kenya, cabinet secretaries wa Kenya, hata bunge la Kenya, haki yao ya kwanza ni kuhakikisha kwamba kazi yao ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wanawatetea wa Kenya walio hapa na walio nje. Mkenya mwizi, Mkenya ambaye ameingizwa katika jela, Mkenya ambaye amepatikana kwamba ako nchini kwingine ambapo anafaa kufukuzwa kwa deported, yote ni responsibility ya serikali na serikali lazima iwatunze. Na kama Stella Gara, hapa leo ni pamoto. Dr. Makame, tumeona serikali zote mbili na umeweza kugusia alichokizungumza waziri kiongozi Musalia Mudavadi, rais wa Tanzania pia aliweza kuzungumza, ni kama walikuwa na kauli moja. Lakini tukiangalia mtangamano huo Jumuiya ya Afrika Mashariki, hii inaleta picha gani kwa watu hawa wa kada ya chini ambao ni wanaharakati? Wanaharakati kwanza tukubaliane kwamba si wa kada ya chini. Wanaharakati wapo na nafasi na space yao ya wanaharakati. Lakini sasa unajua tuseme hivi, kuna ule useme unasema it's either my way or the highway. Sasa yeye kama anachokitaka kisipokuwa hicho basi lazima atafanya utaratibu mwingine akifanikishe tu. Hapo ndo anapoingia katika mtafaruku na vyombo vingine ambavyo vinasimamia ule utaratibu. Hapa leo mimi nasema ndugu yangu Agara anasema kwamba Martha Karua alikuwa anakuja kushuhudia kesi. Mimi bahati mbaya tu sikuwa nimerekodi, lakini nikienda zangu kwenye YouTube, nikienda zangu kwenye records zote ambazo ni ziko sasa hivi, utaenda utamsikia Martha Karua anasema anakuja kumwakilisha Lissu mahakamani. Hakuwa anakuja kuangalia. Hilo la kwanza, lieleweke hivi. La pili, ukienda hata disco, hata katika night club ukienda, pale nje pale unataka kulipa wewe entrance yako ni fee, unalipa fee, kama utagongwa muhuri utapewa sijui tag uvae, lakini pale nje pale wameandika management reserves the right to admission. Yani utawala una haki ya kumzuia mtu asiingie. Na katika itifaki ya Umoja wa Forodha na itifaki ya soko la pamoja imeelezwa sababu ambazo zinaweza zikafanya itifaki isitekelezwe. Narudia tena, public health, public safety, security. Hasa kama ni masuala ya usalama, mimi sijaambiwa, lakini nasema kwa sababu labda wamekaa wamescreen, wana taarifa zao za intelligence, wameona kwamba hapa kuna kitu kinatengenezwa ambacho labda hakina afya katika usalama wa public, wakaamua kuchukua hatua. Wana haki ya kufanya hivyo kama ni serikali imeamua kufanya hivyo, kama hicho ndo kigezo. Na swala ni kuuliza na kulifuatilia. Na hili jambo mimi ninachosema, ndugu zangu wanaharakati, tunazungumza sasa hivi kwamba tunataka Jumuiya ya Afrika Mashariki na utekelezaji wa itifaki hii ya soko la pamoja. Ni kweli inatakiwa itekelezwe vizuri, itekelezwe kikamilifu, na ili pakitokea masuala
yoyote ya mvutano, mwanaharakati au mtu binafsi aweze kwenda mahakamani, kwenye mahakama ya Afrika Mashariki kufungua shauri lake ili mahakama itoe hukumu. Lazima tuseme tuko vizuri? Hapana, hatuko vizuri, kwa sababu ni mtangamano wa kiini macho. Kwa sababu kama watu wanataka haki zao, tumeweka utaratibu wa kuwa na mahakama, lakini mahakama inakuwa na mashauri ambayo sasa hivi yanaweza mengine yamekaa hata miaka 9 hajapatiwa ufumbuzi, kwa sababu mahakama haipati fedha za kutosha za kuweza kusikiliza mashauri na kuweza kuyamaliza. Sasa hilo ni jambo ambalo tunatakiwa pia tuliangalie, ili tuweze kuangalia jumuiya yetu inaenda wapi na tuko wapi na tufanye nini au nini kifanyike ili kuinusuru, au ndo nini kinaendelea. Haya, sasa mambo yamekuwa nasema kiti ni cha moto kweli kweli. Hapa hatutamaliza, lakini amezungumzwa mengi. Stella Agaro, wengine wamesema serikali ya Kenya pengine ilijivuta saa 72, raia wake hajulikani yuko wapi. Kadhalika Agatha Atuhaire wa kule Uganda pengine amesema sana. Lakini sasa hii yote hii ambayo imechukua juma zima inaleta funzo gani katika hili tunaloliita mtangamano wa nchi wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki? Nadhani kwanza tungefaa tuanzie hapo alipomalizia Mheshimiwa Makame. Nakubaliana naye kabisa. Hapo sasa mmekubaliana kabisa kwamba mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni mtangamano wa kiini macho, na pengine kama ningeweza kusema ukweli, department ambayo inafanya kazi, kitengo ambacho kinafanya kazi sana ni kitengo ambacho anafanyia kazi East Africa Legislative Assembly, kama ni kupitisha sheria, itifaki, kuhakikisha kwamba wanaangalia njia ambazo tutaweza kutangamana vizuri. Wameweka mikakati yote ambayo inahitajika. Serikali zetu kukubali ya kwamba mtangamano utafanyika kwa haraka ndio inaleta shida, na pengine sasa nchi zetu na department zetu za nchi zetu ndio zinafanya ugumu katika implementation ya ile itifaki. Ni muhimu sana ya kwamba tunapoweza kufanya implementation ya